Huku ni jua inawaka, lakini tunang'ang'ana sana tupande mboga, tunang'ang'ana sana kupanda mboga mboga kidogo kidogo, tunang'ang'ana huko tupande ndio tupate pesa. Huku ni kutafuta tu do, huku ni kutafuta tu do na mimi zote. Nani anajua hii mmea mkana hii? Sasa nani anajua huku? Natafuta tu do pole pole na pesa yenye tuko nayo ndio tunatumia kidogo kidogo. Ndio tupate pesa, tupate sabuni, tupate pesa ya pamba, tupate pesa ya bundle, ndio tuingie online. Hii mboga inaitwaje? Mboga hapo Nairobi inauza pesa nyingi sana, lakini huku ingine itakuwa tu kama weed. Tunajaribu tu kidogo kidogo kwa shamba yetu ndogo, tunajaribu tu. Nani anajua hii kitungu ni gani? Hii kaka kitungu gani? Sasa huku tunajaribu tu, huku tunajaribu kupanda au ndoo, jua ni kidogo. Tunajaribu tu kama binadamu. Nani anajua hizi mboga? Huku ndio toka nso vegetable. Najua hii sasa, tunajaribu tu huku polepole. Ndio mvua imekata hii, tunajaribu hapa tulipale. Hii ni dania tunajaribu kupanda huku, at least ifanye tuuze kidogo kidogo tu. Maisha ni pole pole. Sasa hii ndio jembe yetu ya kulima huku. Hii ndio tunatumia tukilima huku nayo kidogo kidogo. Hapa ni kuchapa tu era bana. Hapa kuna starehe mpeleke Nairobi. Ndio mali penye watu wanasimama. Wengine wanajifanya wao ni wenda wazimu. Wengine wanajifanya ati wao hawajiwezi. Na wanaweza. Usilia tiweni umesota na uko na mikono miwili. Jaribu kutumia hizo mikono zako ndio upate pesa. Otherwise, asanteni.